nimewaona hapa mkiimba wimbo wa Mungu. Na mimi nataka niwaambie, tumesema wale wengine wako na system na wako na deep state, lakini sisi tuko na Mungu, my friend, tuko na Mungu. Kabarnet, muko hama muko? Hebu nione wale wanasema tuko. Tuliambiwa Shetani afanye nini? Ashindwe. Shetani afanye nini? Ashindwe. Shetani wafuje afanye nini? Ashindwe. Shetani ameshindwa, hajashindwa. Ameshindwa. Tumetoka hapa Kituro hapa chini kufungua kanisa. Kwa sababu sisi tunamwamini Mungu aliye juu. Sisi wote ni watu tunapenda amani. Ni kweli ama si kweli? Watu wapi wa kupenda amani, Kabarnet? Watu wapi amani? Hapo ndio ba. Sisi wote ni watu tunapenda amani. Ni kweli ama si kweli? Watu wapi wa kupenda amani, Kabarnet? Watu wapi amani? Hapo ndio pahali sisi tuko. Mimi nataka niwaambie hivi. Aya. Thomas. Ba. Aya. Asla oye. Tuko na hasla. Kwa sababu yeye na nyinyi mlisimama na sisi. Na sisi hapana wakora. Sisi hapana conman. Sisi wangwana. Na sisi watu ya mlima ni wachapa kazi. Ni watu tuko na bidii. Na tunataka huyu kijana wenu ambaye yako na bidii. Muko sawa sawa? Mumejipanga na huyu? Ama muko na mpango ingine? Na ila mudi ya kupiga mpira kwa farasi muko na yeye? Muko na ila mudi ya farasi? Muko na hasara? Nianeshe kwa mkono. Asanteni sana. Thank you. Wacha